lakini sisi tulikubaliana wizara kwanza kuheshimu mchango wa walioanza mashindano haya kwa miaka yote. Leo tunapokuja kuselebreti na kushuhudia utiwaji saini wa taifa letu kuandika historia tangu mwaka 1951 kuanzishwa kwa mashindano ya Miss World na nchi zote kushiriki kuandaa, ikiwepo London na Uingereza, ikiwepo Marekani, ikiwepo China, lakini kwa bara la Afrika nchi pekee kati ya nchi 54 ambazo ziliwahi kuandaa mashindano haya ni South Africa. Kwa Tanzania inakuwa ni nchi ya pili kwa bara la Afrika na nchi ya kwanza kwa nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Historia hii haijaandikwa leo. Wako waandishi walioiandika kwa wino wa dhahabu, walioanza mashindano haya na kumpeleka Mtanzania wa kwanza mwaka 1967, mtoto wa Kichaga kutoka Kilimanjaro ajulikanaye almaarufu kama Tereza. Leo nimeona tukutane wote tushuhudie, lakini pia tufurahie maisha ya mamisi wote na waandaaji wote wa nchi yetu waliofanya taifa letu kuingia kwenye ramani ambayo leo tunaiona. Na kwa bahati tumepata nafasi ya kuwa nao waliowahi kututangulia. Naona wametambulishwa, lakini nikianza dada yangu Miriam Magesa, naomba usimame watambue uwepo wako. Pamoja kwamba alishiriki, lakini pia ndio mwendeshaji wa mashindano ya Miss Universe International ambayo katika nchi yetu tunafanya vizuri na tunajisikia fahari chini yake ya kwamba dunia inaendelea kutufahamu na walembo wanaendelea kukatiza katika anga ya dunia. Lakini tuna dada yetu Joketi Mongere, yeye amefanya kazi kubwa, amekuwa misi, lakini pia katika nafasi mbalimbali ambazo ameshika hajawahi kusahau kazi nzima ya ulembo au tasnia hii ya. Naomba pia kutambua uwepo wa dada yangu Lamata. Lamata nafikiri mnamfahamu, na juzi amekabidhiwa jukumu kubwa la kuwa mwandaaji wa Miss Tanzania, na yeye pamoja na Mustafa yeye ni mwandaaji wa Miss World Tanzania. Sasa siku ile nilisema pale, sisi tunataka haya yote yawepo, na kwa sababu serikali ndio baba wao, ndio maana leo wote wamekuja. Wakitoka hapa kila mtu atafute njia yake amshinde mwenzake. Mashindano yao sisi ndio analeta uhai na ukuaji wa ulembo huu, hata zawadi zinaongezeka. Unaona mambo, jana Mustafa kafanya jambo lake pale, kila mtu kanipigia simu, bana Mustafa kaua. Na mimi namwambia acha Mustafa ameua, ngoja tusubiri Lamata atazika. Kwa sisi competition na changamoto tunazitaka sana kwa uhai na ukuaji na kuongeza thamani ya mashindano haya ya ulembo katika nchi yetu Tanzania. Historia hii inayoandikwa leo imechagizwa na jemedali wetu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amefanya kazi kubwa nyingi, lakini naomba nisitaje tatu. Moja, kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yetu na kuwafanya wageni wa mataifa yote waone kuwa salama kuja Tanzania. La pili, amefanya kazi kubwa ya kuwaunganisha Watanzania tangu alipoingia madarakani na mpaka sasa anaendelea kuamini ya kwamba Tanzania si mali ya mtu mmoja, bali tukishirikiana wote kwa pamoja tunaweza kuifanya Tanzania kuwa bora zaidi. Lakini tatu, ameupa thamani na kuendelea kuwapa thamani wa Tanzania bila kujali makundi yao. Na ndio maana mwaka jana 2025 alipata nafasi ya kukutana na viongozi wetu hawa na akajadiliana nao na akaamua kufungua fursa hii ya leo tunaoshuhudia utiwaji wa saini. Ni kazi ya mikono yake kwa ndoto yake ya kuiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia kwa mara nyingine tena kupitia tasnia ya urembo. Naomba makofi mengi sana kwake Daktari Samia Suluhu Hassan na kumwomba ya kwamba aendelee kututengenezea mazingira mazuri zaidi, kwa kuwa ndio Tanzania inapozidi kujulikana ndivyo ambavyo watu wanapata nafasi ya kujenga uchumi wao. Miss Julia amesema hapa, Miss World inapokuja hapa ni zaidi ya nchi 130. La pili, ufahamu katika hizo nchi 130 na zaidi, televisheni za taifa zao za nchi yao wataitangaza Tanzania zaidi ya nchi 100 watarusha live tukio hilo likitokea hapa Tanzania. Tafasiri yake nyepesi ni kwamba Tanzania
itaendelea kuingia kwenye macho na masikio ya dunia na kuifanya si tu nchi changa, bali ni nchi kubwa yenye fursa zote zilizopo, ikiwa pamoja na utalii, madini, kilimo na vipaji vingine tulivyo navyo. Sambamba na hilo, kupitia kazi njema ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatarajia kuwa na wageni wasiopungua 20,000 watakaotoka nje kuja kushuhudia mashindano haya. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, kwa kuwa television na mitandao yote ya kijamii itakuwa hewani kuitangaza Tanzania, ni takribani ya watazamaji wasiopungua bilioni 2 watakaofuatilia mashindano hayo fainali ikiwa yanafanyika hapa Tanzania. Hii ni fursa kubwa sana na heshima kubwa sana, kwa kuwa kila nchi hupenda kujulikana kwa wema wake. Basi Daktari Samia akatufungulia mlango wa kujulikana kwa wema, ukarimu na utajiri wa rasilimali tulizonazo katika nchi yetu. Jambo la pili nitaka kusema, mashindano haya watu wengi wameyafanya kuwa ni ya kawaida, na hasa kwa tamaduni zetu, mila zetu. Ukimwona binti anaenda kwenye mashindano ya mamisi, iko tafasiri mbalimbali zimekuwepo. Mimi naomba kusema katika namna mbili. Moja, ni waombe washiriki wote mlioshiriki jana kwenye fainali na mshindi tuliyempata na mashindano mengine ambayo yataendelea kufanyika, ni waombe tuhakikishe tunatunza heshima ya taji tunazozipata ili kutengeneza uhalali wa vizazi vingine kupata hii fursa ambayo jamii kwa wakati mwingine inatazama tofauti. Wengine wanaweza kusema Misri ni wahuni. Na siku moja mtu akaniambia, "Oh, Misri unakaa kama ni huni." Nikamwambia jambo moja tu, kwa hiyo tukifuta mashindano ya Misri, wahuni wataisha nchini? Jibu likawa kwamba hapana. Kwa kama hawawezi kuisha, basi sisi tusiwape nafasi ya kufanya mambo ambayo yatatupeleka tuonekane tofauti. Jambo la pili, katika hilo eneo, wana mashindano wanakuwa na matarajio. Jana tumeona zawadi imetoka, nimeambiwa kuna gari, nimemwona katibu mkuu wangu akabidhi, kuna pesa taslimu, kuna gharama za kwenda kwenye mashindano, kuna mambo mengi. Lakini katika vyote nilivyoviona, huwa nafurahi kwamba ahadi ikitolewa itimie. Kwa hiyo aliyeahidiwa akipata kitu chake inapunguza migogoro. Kwani waombe waandaaji pia wa mashindano haya, mkiahidi kitu timizeni. Itakuwa sio jambo jema kumuona Messi yuko kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii akilalamika, niliahidiwa lakini nafuatilia matokeo yake yanaonekana mimi na shida. Singependa kuona haya mambo. Kwa hiyo tuahidi kile kitu ambacho tunaweza kukifanya, tukifanye ili tuendelee kulinda na kutunza heshima ya tasnia yetu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu pia ni kwamba nyinyi ndugu zanguni wote ambao mnafanya maandalizi haya mnahitaji sponsors. Niwaombe sponsor wa nchi yetu na nje ya mipaka Tanzania, tuwashike mkono waandaaji hawa wa matukio. Maandaaji hawa wanasaidia sana kujenga umoja, kulinda amani, kunyanyua shauku na vipaji walivyonavyo Watanzania wenzetu. Mnapoweka hela yenu pale haitapotea, bali itakuwa ni sehemu ya kulinda na kutunza taifa letu katika mustakabali wa amani. Ndugu zetu wale wa content creator, tulikubaliana kwamba mkopo wetu ule wa bilioni 20 ilikuwa tarehe 18 tutoe. Lakini sasa tumekuja kuona interest rate imekuwa kubwa kidogo. Na mimi kwa kweli dhamira yangu ni kuhakikisha mkopo huu nimetekeleza maelekezo ya rais wetu 100%. Daktari Samia anataka mkopo huu wanufaishe vijana wale ambao ndio wana haso kwenye haya maisha. Sasa ukiwa na interest rate kubwa ukaweka na collateral, maana yake automatic unamlazimisha kijana wa hali ya chini au kose ule mkopo, alafu wapate wale ambao tayari. Na nilikuwa na check record ya watu wengi waliokopa ni wale ambao tayari kimaisha wako, ndio hao ambao ukiona kwenye gari tunapishana nao wakiwa na hizi V8. Sasa hatuwezi kuchukua mkopo huu tukawapa wale ambao tayari wanaweza kununua gari ya milioni 400-500, wakati lengo kuna kijana huko mtaani ana ndoto yake, lakini anahangaika na kakamera ambako hata picha sio nzuri, na ndoto hiyo anategemea serikali yake imshike mkono. Tumekubaliana, na ndio maana niliomba radhi ya kwamba tuliahirisha tukio, lengo tu negotiate tupate leti nzuri ambayo sio mzigo kwa nani? Kwa huyu kijana. Na hiyo leti ikiwa ni nzuri, manake huyu kijana tutainua kipaji chake, lakini pia atakuwa na fahari ya serikali yake.
Kwa naomba tu mtuwe radhi ya kwamba tunalimalizia hili jambo likae vizuri, ili tulifanye katika ufanisi mkubwa, na lengo tu si kumkopesha mtu wa kamera, tunataka hata mtu wa saluni, kwa sababu ubunifu uko ndani ya wizara yetu. Tunataka hata yule anayechora, kwa sababu uchoraji ule uko ndani ya wizara yetu. Tunataka hata makampuni yenu haya ambayo yanabeba vijana wengi niko ndani ya wizara yetu, ili lengo tuhakikisha kwamba kila kijana anaitumia fursa vizuri ya kupiga hatua kiuchumi. Mwaka huu wizara yetu pia itaandaa kongamano kubwa la Kiswahili litakalofanyika nchini Ufaransa. Kongamano hili litakuwa la siku 4, na mwaka huu nilipopata nafasi ya kwenda kukutana na mtendaji mkuu wa UNESCO, tumekubaliana ya kwamba wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni itashirikiana na UNESCO kuandaa kongamano hilo ambalo litafanyika mwezi wa 7 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7, na tutafanyia makao makuu ya UNESCO nchini Ufaransa, Paris. Na mgeni wetu rasmi ni Daktari Samia Suluhu Hassan, akikichukua Kiswahili kama bidhaa na kukipeleka duniani, na tumeshafungua tayari matawi 20 duniani yanayofundisha watu Kiswahili. Na Tanzania sasa hivi kupitia Kiswahili watu wanaongea Kiswahili duniani wako milioni 500. Ni ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan kufikisha watu bilioni 2 wanaoongea Kiswahili, ikiwa ni lugha namba 1 kwa Afrika, lakini iwe lugha namba 3 kwa dunia. Naomba tuendelee kuiombea maandalizi yetu, lakini pia wale ambao wako tayari, kwa sababu katika siku 4 kutakuwa pia na maonyesho mbalimbali. Kutakuwa na maonyesho ya mitindo yetu ya Kiafrika, kutakuwa na utamaduni wetu, kutakuwa na vyakula vyetu na biashara mbalimbali, na eneo la UNESCO makao makuu ni kubwa. Kwa hiyo tumepewa kumbi zote za pale. Ni kazi kwetu kuonyesha tulicho nacho, ili dunia waje wapate, ikiwa ni sehemu ya lugha yetu ya Kiswahili kama bidhaa badala kwa lugha ya mawasiliano.